Hao wanajeshi wa Rwanda hospitali wamebeba kila kitu, wamevunja na mabio, wamebeba, wamepie milango, atujue kama wanaenda nayo wapi, lakini atujue ile milango wataenda nayo Rwanda, sababu tuko tunawafuatilia hadi tuhakikishe tunawakamata, na wenyewe wanataka wajirandre au wadepoze maarme, sababu hawana nguvu zenyewe watapigana na serikali ya Kongo. Hali gani popote pale ulipo msikilizaji na mtazamaji wa Kwetu News 24, ni kwa mara nyingine tena tunakukaribisha kwa moyo mkunjufu kuweza kupata habari zetu za leo, zikiwa ni habari zenye uchunguzi wa kina, zenye kuthibitishwa na zenye uhakika kabisa. Kabla hatujafika mbali zaidi, ningekuomba usubscribe channel yetu ikiwa ndo mara yako ya kwanza unakutana nasi, ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tunapoziweka angani. Lakini pia usikose kushare kwa wengine ili wazipate kiurahisi. Usikose kutuachia komenti yako ili tujue unatupata ukiwa sehemu gani duniani. Bila shaka utakuwa wewe ni muheri wa afya, mtazamaji wa Kwetu News 24. Miongoni mwa yale tuliyokuandalia ni kwamba jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ikishirikiana na wazalendo wa miungano tofauti mkiwemo FARDC, FPDC pamoja na CNPCC na miungano mingine limefanikiwa kuteka baadhi ya vijiji Jumatano hii ya tariki 4 Machi mwaka 2026 ndani ya nyanda za juu za Minembwe, baada ya kuteka bayana mji wa Mikenge. Nini kilitokea kwenye vijiji vya Bidegu kwenye takriban kilomita 1 na Minembwe Center, maeneo ya Madegu? Jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo maarufu FARDC pamoja na vijana machachari wachapakazi wazalendo waliendesha mashambulizi makubwa alfajiri ya Jumatano hii ya tariki 4 Machi mwaka 2026 na kuweza kufanikiwa kuwatimua waasi waliokaa sehemu hiyo yapata sasa wiki 2 baada ya wao kutimuliwa maeneo ya Kalingi pamoja na Kalonge, lakini pia maeneo ya huko Kitavi. Habari tulizozipata kwenye chumba cha habari cha Kwetu News 24 ni kwamba mpaka sasa mji wa Minembwe Center umekaliwa na waasi wa Twirwaneho pamoja na Red Tabara, lakini kuna matumaini makubwa ya wao kutimuliwa baada ya siku chache, kama zilivyohakikisha duru zetu za habari kutoka maeneo ya uwanja wa vita. Habari ambazo tumezipokea ni kwamba tayari nyumba ya kupokea wageni maarufu New Jerusalem inayopatikana ndani ya Minembwe Center, mahali palipowekwa zana za kivita za Twirwaneho pamoja na Red Tabara wakishirikiana na M23 pamoja na jeshi la Rwanda, tayari wameanza kuhamisha vifaa vyao na zana zao za kijeshi wakijielekeza mahali pasipojulikana, ishara ambayo inadhihirisha ushindi mkubwa wa wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Maeneo ya Mikenge ambako jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo walichukua siku chache zilizopita, majeshi ya wazalendo yanataja kuhuzunika zaidi kufuatia uharibifu uliotekelezwa na waasi wa M23 pamoja na washirika wake maeneo ya Mikenge, kuharibu zana za kiafya kwenye hospitali kuu ya huko Itombwe inayopatikana ndani ya kijiji cha Mikenge, lakini pia vitu vingine vya samani vya raia viliharibiwa. Duru zetu zimehakikisha kwamba hata kituo cha redio Radio Communautaire Itombwe iliyokuwa ikitangaza na kuendesha shughuli zake ndani ya kijiji cha Mikenge iliweza kuharibiwa na waasi wa M23 pamoja na washirika wake. Ili kufafanua mengi zaidi, huyu hapa msemaji wa kundi la CNPCC lake Kamanda William Amuria Kutumba alizungumza na Kwetu News 24 na kuweza kutuhakikishia yafuatayo. Hao wanajeshi wa karibu hospitali wamebeba kila kitu, wamevunja na mabio, wamebeba, wamepie milango, atujue kama wanaenda nayo wapi, lakini atujue ile milango wataenda nayo Rwanda, sababu tuko tunawafuatilia hadi tuhakikishe tunawakamata, na wenyewe wanataka wajirandre au wadepoze maarme, sababu hawana nguvu zenyewe watapigana na serikali ya Kongo, hawana nguvu za kupigana na FARDC, hawana nguvu za kupigana na wazalendo. Wameharibu kila kitu. Hii ndio hospitali, mnapaswa kujua kama hii ndio hospitali yenyewe inakuwaka inaswanye
population ya musektere ya Itombwe, donc umu savane alors bameharibu kila kitu. Tunaomba kwa gouvernement d'ici déjà armée régulière na wazalendo tulishakaba hapa, tunaomba gouvernement iangalie namna gani taasisi hii hospitali. Pia tunaomba population ya Mikenge, wale watu wenyewe walikimbia, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia maeneo za Itombwe Fore, wenyewe wanaweza kuwa walikimbilia Mutambala, Kanguli na kadhalika. Tunaweza waomba waanze kurudia, sababu deja mwingine ya Mikenge iko sous contrôle armée régulière pamoja na wazalendo. Msemaji huyo wa kundi la CNPCC Lucky William Amuria Kutumba ametoa wito kwa wazalendo ambao wanapatikana kwenye maeneo ya Mikenge pamoja na vijiji vingine ambavyo tayari vimegombolewa na wazalendo pamoja na FARDC kuwa na moyo wa uzalendo na kuweza kuyalinda vyema makabila yote ambayo yanapatikana kwenye eneo hizo. FARDC pamoja na wazalendo tumepiga M23 bar RDF Twirwaneho, tumewapiga hapa Mikenge, tukafukuza partir ya jana iwa wamekimbia, tunawafuatilia hadi kwenye walikimbilia. Alafu ni kusema ya kwamba tunaomba population yenye ilikuwa hapa Mikenge yote ianze kurudia, sababu deja situation iko sous contrôle ya FARDC na wazalendo. Tunaomba pia kwa wazalendo kusema ya kwamba hapa hatukufuata vita ya kikabila. Hatufuati vita ya kikabila, tulikuja hapa kusikiliza population na vitu vyake vyote. Ni kusema toutes les ethnies confondues, toutes les tribus confondues, les communautés confondues. Tulikuja hapa kuwasikiliza. Hapa hatukufuata hapa mambo ya kikabila. Wazalendo wakiona Mfuliru watamusikilize, wazalendo wakiona Munyamurenge watamusikilize, wazalendo wakiona Mushu watamusikilize. Tunafatana na Twirwaneho, tunafatana na M23 bar RDF, ndio wenyewe tunafatana nabo. Donc mzalendo anapoona mtu mwenye na bunduki yenye haiko sous contrôle yetu, ule ndio tunafatana naye. Donc FARDC akiona mtu mwenye iko na bunduki mwenye haiko sous contrôle yetu, ule mmoja mwenye tunafuatana naye. Donc mzalendo tunakuomba usikilize raia na mali yake yote bila kuangalia ni kabila fulani. Ile njoo yenyewe tunahitaji. Donc nasema nasimama mbele yenu, mimi ni msemaji wa wazalendo Sud Kivu, na kwa jina ya Cordon Komanda William Amuria Kutumba ninawaambia wazalendo wote wenye wako pa Mikenge musikilize population na mali yake yote bila kuangalia kabila. Baada ya Wizara ya Fedha nchini Marekani kuliwekea vikwazo jeshi la Rwanda na maafisa wake 4 waandamizi kwa sababu ya vita vinavyoendelea mashariki ya Kongo na kukiuka mkataba wa amani, je, vikwazo hivyo vitakuwa na athari gani kwa nchi ya Rwanda? Baada ya vikwazo hivyo, maswali yameibuka. Nini kitafuata? Je, vitashawishi kurejesha amani na utulivu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au kuendeleza mchakato ya Washington na Doha? Kwa mujibu wa wachambuzi wanasema muda ndio utakaoamua. Hii sio mara ya kwanza kwa Rwanda kuwekewa vikwazo kwa sababu ya vita mashariki mwa Kongo tangu kuchipuka tena kwa waasi wa AFC M23 mwaka 2022. Septemba mwaka 2023, Rwanda iliwekwa kwenye orodha ya nchi zinazotumia silaha kwa watoto kupigana vita, hususan kwenye kanda ya maziwa makuu. Februari mwaka 2025, aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Rwanda James Kabarebe na mshirika wa karibu wa Rais Paul Kagame pia aliwekewa vikwazo na nchi ya Marekani. Hata hivyo, Rwanda inakataa vikwazo hivyo inavyosema vinaegemea upande mmoja. Kigali inashutumu Kinshasa kwa kuendelea kuwaunga mkono waasi wa FDLR ambao wanatishia usalama wa Rwanda. Asante kwa kujiunga nasi, tukutane wakati mwingine.